tega unapiga marevision lakini kaka kwenye nyinyi maskini penda masomo kwani usomi by the way wengine tulibarikiwa unaona mimi na recommend tunafanana naona baka nywele inafanana sio kufanana ni recommend na kwa kazini yangu tulikuwa kata chota maji na yeye huko kwa nini kwa mtoni tuko tunaendaga nini dufu bara ro mimi sisi soma unajua brother yangu ni nini Odomoranga kwa serious sema temino wa mashashola sisi usikizia mimi mtu wangu nasemaga sina haraka na hii maisha. Unchiki yangu yangu, unchiki hizi building bigs na kwa CBD, hata na hizi za kina nani unye, hizi zingine hizi, zina kwa za yangu yangu. Uwango. Mimi mtu nikitaka kazi kwa bank saizi, hata si apply, nafanya tu mwe, fanya mwe. Mwe, ufanya hata kuacha kufanya tingwe. Mimi mtu nakuaga, najua, mimi najua connection. Unajua mimi nikikosa kusoma, nitalima kwetu, so mimi wacha nisome. Kwenye ndio ni ushago, lazima mlime. Unajua hati nasema vile mkono zako ni mbumu. Na basi wache kelele. Suko na miatuka mbaya kwa mikono. Wache kelele basi. Ah, mimi sema tisema tunakudistract. Endo usome library. Lakini unachiki mimi kwetu tuko na connection. Kuna kazi nangu nafanya kazi kwa hii kampuni ya Gunda nini, Viberiti.